ya kwamba I will not live to a lower standard. Mtu alikuwa ananiuliza juzi, why are you using money to fly? And that money you can do it something na kitu kingine. Nikamwambia nisikize. Kuna standard Mungu akikufikisha. Ukirudi chini unakaa suspect. Are you hearing me? Wacha niulize swali natural. Leo wewe umeolewa uko na mume. Ukiachana urudi kwenu, watu wa kwenu watakuangalia namna gani? Suspect. Kamerudi. Standard umerudi si ile unatakana kukua. Ulikuwa umepanda standard lakini sasa umejirudisha chini. Ukifika pale unakaa suspect. Siku moja nilikuwa nimevaa vizuri kuliko hii. Nikaenda kwa duka ingine kununua pamba 20. Mama akaniangalia kutoka juu paka chini, akaniambia atuuzangi pamba 20 hapa. Na unajua ninaiona atuuzangi pamba 20 ha? So nikienda kwa duka ingine nikajiuliza huyu mama alifikiria nini. Then nikaanza kujiuliza, baadaye nikajijibu, nikajiambia huyu mama anaona kuvaa kwangu na pamba 20 haziingiani. Wanasifiwe. Kuna vioski ingine mimi siwezi ingia kukula. Niliwaambia watu Kakamega, kuna vioski nikiingia hivi watu wote watahama. Na huyu mtu gani huyu amekuja hapa? Ama ni mtu amekuja kutushika? Yani everywhere you go, kama utajirudisha level ya chini, you become like a suspect. Beloved, listen to me. If you will ever want to grow, if you will ever want to succeed, you need to begin seeing well. You need to begin seeing well and begin to live like what you are seeing. Lazima uanze kuona vizuri. Kukosa kuona vizuri, hawezi kusonga. Maana kipofu hawezi kusonga. Kipofu hawezi enda popote. Lack of seeing well can make you stagnate. Hallelujah. You can be poor today, but you're not seeing yourself as a poor person. You are living like the other rich man. You look like you are single today, but you're not living like a single woman. You are living like a married woman. And God begins to follow what you are seeing to fulfill it. Just imagine nikiwa Kakamega 2007 naanza kujiona nikifly. Na nikaanza ku raise pesa ya kuenda Philippines. Imagine ahoka vitu ndogo vitu chache kitambaa na nini na nini natembeza town and I'm seeing myself flying. Na nikasema laana ya kutembea kwa miguu nasema niivunje. Nikajiambia, even if my father did not enter a plane, I am not my father. I am something else. I am not my uncles. I am not my mother. I am an original. I will do that which they were not. And I told myself, I must break this curse and break through. Na nikachanga mara kwanza ikakosa kufanyika, nika raise 40,000. Mara ya pili ikaenda ikapotelea kwa deshi, nikawacha, but nikasema I must fly. Beloved, breaking a curse is very expensive. Nikajiambia I must, na nikafaulu September the year 2007. Kwa mara ya kwanza nikaingia kwa ndege. Nilipoingia ndege kitoka nilienda kwa choo kujichuna. Am I dreaming or is reality? I said, am I dreaming or is a reality? Am I in or I'm not in? Yani wapendwa, kuna wakati Mungu atakutendea muujiza mpaka utakuwa ni kama unaota ndoto. It will not be like a reality and your enemies will be surprised. Because when God comes, he doesn't send angels, he comes himself. Hallelujah. Hata choo yenyewe sijui kufungua.
Unafungua namna hii, unashangaa. Wanasifiwe. Mtu akitoka ndani, hujui kufungua, mtu akitoka ndani unakanyaga mguu ndio isirudi. Bwana Yesu asifiwe. Masaa matano kutoka Nairobi mpaka Qatar. Masaa tisa kutoka Qatar mpaka Manila. Unakaa kwa ndege, mimi niliambiwaga heaven is after the blue sky. So mimi nimefika juu, unaangalia chini, unaona blue sky iko chini. Unauliza Mungu, sasa wewe uko wapi hapa? Alafu naambia Mungu, kama chochote kikifanyika, I am just near here. I'm not very far. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatoboa. Nikasafiri nikarudi. Leo sikuji Nairobi na basi. Nilikataa, siwezi panda basi. Kuna wale nimeachia basi. Mimi nitapanda ndege. Dakika 30 niko Nairobi. Sababu niliinua standard. Nasema niliinua standard. Na nikaanza kuona tofauti na family background yetu. Hallelujah. Kwa nyumba yetu, I'm number 7. My elder sister is coming tonight. Yeye minafuata ye mara 7. Lakini ni mshirika wangu, ni mtoto yangu wa kiroho. Na mwambiaga kanisani usilete ujinga wa firstborn hapa. Mimi ndio baba, wewe ni msichana wako nyuma. Tukifika home, niite your brother, your little brother. Lakini church, you are my daughter, period. Tulizaliwa watoto 11. Mama mmoja, baba mmoja. Walifanya kazi kubwa. Hallelujah. Huyo mzee hata kama alikufa na msaluti. Nampa saluti. Hallelujah. Somebody say amen. I am number 7. Lakini mimi ndio wa kwanza kupanda ndege, mimi ndio wa kwanza kujenga nyumba ya permanent, mimi ndio wa kwanza kuendesha gari, mimi ndio wa kwanza kupeleka dada yangu South Africa the last time I was here. Seeing well. Mpendwa, never see with the people. I say never see with the people. See yourself. Usijaribu kuangalia kwa watu. Jionee wewe mwenyewe. Angalia kule unaangalia. Mungu akamwambia Abrahamu, as far as your eyes can see, I shall give it unto you. Umbali macho yako inaona. Hapo ndio nitakupatia. Unajua nimeambia watu kanisani namna gani? We look like we are few. Lakini Kenya hii, and I'm telling you here on this altar, Kenya hii, I am believing God, our ministry itapeana loan kwa government ya Kenya. I said our ministry will give a loan to the government of Kenya, because we are not seeing here, we are seeing there. I said we are not seeing here, and that is what makes us progress. Maana kama huoni uwezi tembea. Sini ukweli? Lazima ushikiliwe. Wewe umeshikiliwa muda mrefu. Watu wamekuambia this is good. This business is good. Let me introduce you to this. Let me do this to this. My friend, wakati wa kushikwa mkono umekwisha. Ni wakati wa kutembea mwenyewe. Nasema ni wakati wa kutembea mwenyewe. Maana Bwana atakupatia macho katika jina la Yesu. Somebody say amen. Oh, hallelujah. The inability of seeing well can make you stagnate. That is number 2. Number 3. Verse 47 it says, and when he heard that it was Jesus of Nazareth. The inability of hearing well will make you stagnate. Kutosikia vizuri kunaweza kufanya ukwame. Kutosikia vizuri. Biblia inasema, Bartimayo akasikia kuwa ni Yesu anapita. Hello? Aka
akasikia kuwa ni Yesu anafanya nini? Alisikia. Uwezo wa kusikia vizuri utakusababisha usonge. Uwezo wa kutosikia vizuri utakukwamisha. Kuna wakati nimekasirika nikaambia washirika kanisani ya kwamba mnisikize. Ni tabia mbaya sana, umekuwa single for a long time. Watu wakakucheka, wakakuona wewe ni single, wakakusema nini. Alafu umepata fiancé anataka kukuoa, unamwambia nipatie 3 years. Ujinga ni wewe uko nayo kwa kichwa. Hallelujah. Yani watu wamekuona ukiwa single, alafu umepata fiancé unamwambia 3 years. Kitu gani? Kama waliniona single adharani, ni wanione nikifanya harusi waziwazi, ni waone nikiolewa waziwazi, na sitangoja. Maana ngoja umiza nini? Mjuanange mkiwa ndani ya ndoa. Hallelujah. Hadi 3 years ya kujuana. Kitu gani? Unafikiri unaweza soma maisha ya mtu? Mwanadamu will develop every day. They develop with different characters every day. As time goes, they develop. That is why nime cancel ndoa nyingi sana. Hata ya wazee, kuna mzee mmoja nili cancel ndoa yake, mzee wa 68 years. Unajiuliza, huyu mzee bado hajamjua mke vizuri. Ni ndoa peke yake unapewaga certificate masomo baadaye. Oja nisikia. Hello. Ni ndoa peke yake mnapewaga certificate. Lakini masomo. Sasa wewe, kama kweli umeteseka wazi watu wakiona, unataka kubarikiwa kisiri kwa nini? Anybody that has been tortured openly, God will bless him openly. Are you hearing me? Wazi watu wakikuona. Kuna siku niliambia watu kanisani, Amos can attest to that. Niliwaambia, wapendwa, kama kwenu baba yako hakuwahi nunua gari, vunja hiyo laana. Na utavunja hiyo laana kwa njia gani? Ng'ang'a kabisa hata kama utachukua loan. Nunua hata gari yenye utatembelea ndani 1 week. Uweke ufugie kuku ndani, lakini utakuwa umevunja laana. Hallelujah. Maana watoto wako watanunua Prado, watanunua gari mpya kwa sababu wewe ulishavunja laana. Ati na save nataka kununua gari nzuri. Una save hivi ugonjwa inakuja unatoa. Una save kabla ifike una nunua chenye kiko, vunja hiyo laana. Na ukipata gari endesha, ukiona wale watu walikuwa wanakucheka, piga honi pipi pipi, unawanyoshea mkono. Pipi pipi unawanyoshea mkono. Kuambia mahali nilikuwa sio mahali niko, Mungu amenisongesha. Bwana asifiwe. Ati oh, ukipewa fare ya 50 bob, ati unasave. Unasave kitu gani? Unatembea mguu, ati unasave. Unatimiza laana ya mababu zako, wenye walikuwa natumuanga mumiasi na barua kwa miguu kutoka Nairobi, wanapiga kaguu, wanaenda mumiasi kupeleka barua, maana there was no transportation. Ati unasave 50 bob. Utasave mpaka itoshe lini? Ambia mwenzako jipe raha mwenyewe. Hallelujah. There are 3 places you can invest. 3 places that are very important for you to invest. Number 1, investment in the kingdom. Amen. Money spent in the kingdom is money well spent. Hallelujah. You have to put number 1, spend your money in the kingdom. Ukiambiwa kutoa wacha kungangana. Because ndio sababu mtu akikuahidi tender ya project unafanya, mtafuatana. Ni wewe unapiga simu anakuzimia simu anakuignore, sababu hata wewe ukija church sahi tukisema utoe 1000 unaignore Mungu. Na uko nayo. Hati sasa nikitoa nitaendaje home?
Nani alikuambia ya kwamba utakosa kwenda home? Kwani watu walioendaga home kwa miguu walikufa? Wanasifiwe. Ukiambiwa kutoa, unapatia Mungu mention. Unaambia Mungu, wacha tu nikae na hiyo tao, kesho nitakutolea. No wonder that is why Esau missed the blessing. Because aliambia baba yake, naenda kutafuta nirudi nikuletee. Yule alikuwa karibu, akasema kile nilicho nacho ndicho nitapeana. Mpendwa, God is not interested in what you don't have. God is interested in what you have. Oh, Mungu, kwa sababu umepigwa mention sana. Na huyo kijana atakuoa. Piga mention sana. Anakuzimia simu za zingine. Kwa sababu wewe ukikuja church unapigaga Mungu mention. Mungu watu ya Nairobi na Jodi wanajua kuongeaga hiyo kishenge. Sagodi. Do you understand? Mungu haelewi. Are you hearing me? Bwana Yesu asifiwe. Number one place you can invest is the kingdom. Number two, invest in yourself. In other words, eat. Wacha kujinyima, my friend, hiki kwako, kula. Kukula mzuri si kukula kuku, my friend. Bwana asifiwe. Kula mzuri, vaa mzuri. Mimi nikienda kwa duka sinunui kitu cheap. Sipigi bei. Unajua kwa watu ukienda kwa duka hivi uangalie bei, unageuka ni kama uliambiwa ukipatikana hapo tutakupiga sahi. Unaenda kabisa. Unatembeaga kwa shelf ukiangalia ukikompare prices. Beloved, God can lift you in a place where you don't even ask for the price. You go there and pick and pay. Hata wengine wetu hapa ukienda sahi kwa hotel uitishe menu kwanza. Menu. Na kuna zile zimeandikwa kwa ukuta unatokaga huko ukiangaliaga. Ukiona iwezi unajifanya unashika simu ni kuji unaenda kutafuta ile yenye inatoshana na mfuko wako. Hallelujah. Beloved, listen to me. God wants to bless you. You need to invest in yourself. Hello. Iko watu hata hapa akikupigia simu kidole iko kwa ile kitu ya red. Hello, ilikuwa nasema hivi click. Hey, bana. Tell your neighbor, invest in yourself. Invest in yourself. Laana za mababu zetu lazima tuzishake off in Jesus' name. Hallelujah. Na ukitaka kujua, some people work so hard. Wana save. Wakikufa. Watu nyo nangangania vitu ni watu wengine. Hata wenye walikuwa kimucheka akienda kazi. Unapata, wanafukuza watoto, wanafukuza bibi, and you said you are saving for them. But bibi yako wanafukuzwa, watoto wako wanafukuzwa, na you have been working so hard. Beloved, invest in the kingdom, invest in yourself. And number three, invest in your future. Three places you can invest. Invest in the kingdom, invest in yourself, and invest in your future.